Çamça çamça. Arusha çamça da operete taraf. Operete taraf. Arusha ika son. Çamça çamça çamça. Arusha çamça da operete taraf. Operete taraf. Arusha ika son. Wakazi wa Mkudi, ninayo furaha kumpokea Mheshimiwa Rais wa Tanzania, Mheshimiwa Tundu Lissu. Huyu ndio rais tuliomtarajia, na mwaka huu hatupigwi mabomu. Mabomu yameenda likizo, nadhani nimemaliza. Huko vipi? Huko huko vipi? Wakamati, tukae kimya, tufuate maelezo. Sikilizeni, sikilizeni.